maisha ya vumbi. Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba kigonga hodi, muda ukifika wakulipa kodi. Masikini mimi, nalangu marufu mnala hoi mimi, kifupi maisha shani pigia pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni, hivi mpaka lini? Lengo ni kukidhi mahitaji, la pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, la pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumbi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata mchumba. Chumbi chuku kwa ugali, emte sarali, mfukoni sina hata mavumba. Yeah, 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 yeah. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi ni kodoro, nimechalala. Maisha ya vumbi, yeah. Maisha ya vumbi, asubuhi mpaka jioni. Kwa nini hujanipigia simu? Unajua kabisa hali ya kuwa huko mjini. Kila kitu hela. Kwa nini hujanipigia simu blaza? Simu hizi zimechaji hapo, mimi nimekurupuka tu. Watu wana simu ni wengi. Ungenijulisha hata kabla ya siku ya leo umekuja kukurupuka kama chafi ya blaza. Alafu isitoshe hali ya kuwa huko mjini blaza. Huku naishi na matoto navyoona hali yenyewe ngumu hii. Madeni kibao. Sasa nitakuweka wapi? Tunakula nini blaza? Sikutafutiana lawama huku bro. Ile ndugu yangu sijali. Ulipo tumaile sumuni ile kujele kumsaidi mkubwa. Ndiki kipindi kile ndikawa ekoloshi zinatoka. Mimi ndo nimepata kidogo vichenje nikona dah. Mimi ngoja nijisogeze ndo hii hapa nimetimba. Na maana ndugu yangu mimi nikipata siku ya kulala leo tu. Mimi kesho naweza nikatafuta dalali hapa nikapata chumba maisha kendelea. Hilo leo sijali. Ila sawa. Lakini mimi wangu sema sina kwamba nalala tu leo. Ala kesho natafuta chumba. Mimi naona hilo sio wazuri baya. Nitachelewa kwa kulala, kesho atatafuta chumba. Kuhusu pa kulala penyewe? Tuongea na rafiki yangu. Yeye anaishi peke yake, bado hajaoa. Kwa hiyo nitazungumza naye. Then akinielewa, tutapata pa kulala tu basi. Nitashukuru sana ndugu yangu. Mimi nikipata pa kutili leo tu, kesho mimi natafuta chumba. Mana kidogo ninazo. Ili ndugu yangu sijali. Sawa, tupo blaza. Tupo blaza hiyo. Na wewe. Simu yangu hiyo. Yupo. Andalia hata uji. Maisha ya vumbi, maisha ya vumbi kutwa nzima. Hela, maisha ya vumbi, maisha ya vumbi. Karibu. Hao nimewakuta. Nikusaidia nini? Unaniuliza mimi unisaidie nini kwenye nyumba yangu? Kawaida mimi na desturi sisi wa Tanzania mtu akikuta kama hivyo naanza kusalimia. Oh, baba mwenye nyumba. Habari yako? Anahitaji kodi yangu alafu mwanzo anakuleta vichaa, si ndio? Ah, usichokijua huyu ni blaza wangu huyu. Ametoka kwa kijijini. Alikuwa anamuguza mama yangu ndio amekuja. Na maana sasa wewe umeweza kutuma nauli ya kumleta hapa ndugu yako. Ile hela mbona ungemsafirishia ungenipa mimi hela yangu ya kodi? Amekuja kama chafi, mimi kwa sina taarifa naye kabisa. Amekuja hapa asubuhi, mimi na mkazangu hapa na waifu wangu. Tunampokea mgeni. Sina taarifa naye hiyo yote. Haya, wewe unajua mjini pakoje? Mimi nimebuka tu, simu lisichaji, mimi nikaona ni timbe kwa ndugu yangu hapa. Umebuka tu. Kwa hiyo mnabuka kwenye nyumba za watu? Sasa mimi ndugu yangu nimekuambia mimi ndo nimekuja kwa ndugu yangu hapa. Kwa nini tizuri kwa wapi ndugu yangu? Ha? Amekuja na shida kutafuta chumba. Ndio hapa nipo kwa nyakati za kumtafutia chumba hapa. Ukatafute chumba sehemu nyingine. Afu kodi yangu mjanilipa. Sasa ngoje. Hiyo hela ya chumba kwenda sehemu nyingine, chumba ninacho. Na hela yenyewe anayo yeye mwenyewe ndo anataka chumba hicho, yani hela yenyewe anayo hapo. Sawa. Ile swala la kwenda kutafuta sehemu nyingine, mimi chumba ninacho, nipeni hiyo hela. Tena kudai shilingi ngapi huyu? Anadai 80. Na wewe usiwe kama radi mvua za masika bwana, matatizo. Unakuja hapo nkali nkali. Basi hiyo hela ninakupa mimi. Leta hiyo pesa bwana. Hesabu hiyo hela shilingi 100,000 hiyo.
na mpunguzia huyu miezi mingine mitatu nataka mimi. Sasa mia mambo ndio siatakaji haya. Wewe unalipia kodi ya nyumba. Unaweka na hizi bukubuku sije 2200 hizi. Mimi sizitaki, mimi nataka 10,000. Mimi mkulima ukolosho bwana, hizo zimepatikanika kwenye daladala hizo. Nilikuja nimekundu tupu hapo. Utakuwa msumbufu wewe. Unanipa 1,100 kwenye kodi wewe. Haya twendeni basi hapo nikawaza. Yaani siku zote nilikuwa namtafuta huyo mtu anayetoa uchafu kule na kuupeleka pale. Kumbe ndo wewe. Kwani kuna tatizo gani kijana? Wewe uone. Mimi sijaona shida yote kwa sababu taka na zenzo zangu zipagilia kule na kuja kuzikusanya hapa. Mwisho siku ni kazi mwage. Mimi najielewa unachokizungumza wewe. Unaona kabisa alama za fagio zimeanzia kule zinaelekea huku. Alafu unasema ninakusanya hapa naenda kuyatupa, naenda kuyatupa wapi? Kila siku nakuta uchafu upo kule. Una maana gani? Hebu naomba nikuulize swali. Una shida gani na mimi? Wewe unasaidia nini labda? Wewe hapo unanijiangalia, wewe unaweza kunisaidia mimi kitu gani? Sasa kama una shida na mimi, kile kuwasha nini kutoka kule mguu mosi mguu pili mpaka hapo? Kwa nini usitulize kwa mwanako? Eti komo. Hivi ukinitazama unaniona nina komo? Nitazame vizuri, nina komo mimi? Tena jishikilie na ujiangalie. Huu ni ukweli nakwambia. Sasa nasemaje? Ole wako. Ni ukute uchafu huu uko kule. Nitauzoa na kutupa mlangoni kwako. Sawa tu. Naomba nisikize kwa makini. Umekiona hichi? Ene chini chuma kingine bibi huko. Sasa nakueleza. Nikiukuta uchafu pembeni kwangu. Akia Mungu nakuambia hizi taka hizi mtazizoa mimi kwa mikono yako. Nije nisitie chuma kingine tunapolala. Huko. Uishi hapa hapa uchafu. Ole. Simogopi mume wako, simogopi jirani yako, simogopi yoyote. Yaani ole wako. Kama unaweza jaribu uone. Chini chuma kingine bibi. Kama kutulia. Mpumbavu wewe. Sura ile. Kugonga mlango kwa fujo. Na tatizo gani? Una maana ulichofanya uone? Kitu gani ambacho unafanya Masai? Wewe uone ulichokifanya. Muda mwingine usitalabu bwana. Sio kile kitu hapo kitaendelea kunishana. Wewe umekuwa wewe cha uone umefanya nini kama sio nzigo bila kafanya nini? Kumbe ilikuwa nasungumzia bali hiyo. Hiyo ilichokifanya Masai ni inalipa kisasi. Masai kadi inakuja Saradalama. Inajua kabisa nini nafanya. Kule Munduli kwetu ikiwa hata hakuna choo, mtu anaenda polini na malisa. Tena mazingira mazuri kabisa. Asema sasa ikasema hiyo mustarabu. Juice inakuja, inafika inaingia chooni, inakuta muziki. Sasa inategemea mimi kumaliza haja zangu. Ina maana nikalia muziki? Iko choo tunatumia wote. Lakini mimi nimekuwa na wewe. Sasa mimi mazai nalipa kisasi. Unalipa kisasi vipi? Umesema unanguchanganya mimi wewe. Mbona uelewi? Hebu kafanye usafi bwana, choko umezidi bwana. Nzigo umeweka panyenje bwana. Mbuge kile cha mimi hayo. Hapa ndani tunakaa kwenye hii mji. Kuna mji ya chini na mji ya juu. Sisi nakaa upande huu na ile yote nakaa upande huu. Sasa mimi nakuja watu mtu anaingia chooni, alafu Masai inaingia inakuta msigo. Ukalia iwezi. Ikasema kwa sababu inashinda kusafisha, Masai naye inalipisa kisasi. Wewe sasa tarabu bwana, nisikilize mimi, wewe mbishi tu gembe hapo kila siku Masai Masai ulivyo. Hapa sasa nikuambie kitu kimoja. Hapa tufuge ng'ombe. Umenielewa? Uwe na akili nzuri. Sio kwamba kila kitu tunapishana hapa. Ukienda tuelewe kwa sio wengine Waislamu. Ukisikia kundi boy Muislamu sio wengine Waislamu kweli. Sasa Masai nataka ikuelekeze kitu kimoja ambacho ungejui. Unasikia? Ile kitu ambayo nakuelekeza.
fanya hivi. So umekuta ule musiki umo ndani. Kama yeye usiki nayo. Ndio. Acha mtu atakao kuja ambao inawezekana wewe inaenda kamaliza haja zako, alafu mtu ndiye kuja. Itakaona ina uchungu. Irasafisha. Huyo ni matatizo wewe. Shee nini bwana? Munduli hakuna fala. Munduli hakuna fala. Ingia ukasafisha musiki itakaye kuja. Au kama unaona uwezo kusafisha, maliza haja zako ule musiki uache utulie. Kiru, utulie peke yake. Alafu itakayoona uchungu itakuja kusafisha. Kudadeni. Wewe umetokea watu wewe. Inajulikana. Wewe kutoka jini hadi kuja hapo umesaini hostel kutoka na babu mwenye nyumba kimbilia hela tu. Hao wengine wote tia shida hawa. Ina maana ukisema umesaini waelewi ndo hawa hapa. Wewe mkimbia tu. Porini huku kuja kufuga ng'ombe huku huku Dar es Salaam bandilio kuja huku. Umekuja kutafuta maisha, umekuja kutafua mazingira. Kwani wale mama wengine wameokota wapi? Baba mwenye nyumba kabla ya kutafuta watu wa istalabu ni mwenye kale na tete watu ajabu ajabu hao. Wamasai na usafi wapi na wapi? Mambo gani ya porini haya? Ah. Eh, yeah, shemo. Ndio. Mwashemeji. Mm. Mimi kicholeta hapa. Sasa. Wala sio kikubwa sana, japo ni kikubwa. Ndio. Mimi leo asubuhi nimemshuhudia mke wako mwenyewe kwa macho yangu. Yeah. Anafagia uchafu kutoka huku mpaka kule. Muda mwingi sana najiuliza hivi ni nani anayefagia uchafu anakuja anaweka mlangoni kwangu? Ah, kwa hiyo aliweka mlangoni kwako. Yaani amefagia uchafu anapeleka kule. Mara nyingi sana naukuta kule. Oh. Sasa leo nimeona mwenyewe. Sasa? Kwa hiyo mimi nimekuja. Mm. Ninachokuomba. Mm. Wewe ni mwanaume. Sasa. Alafu wewe ni mkeo. Naomba umwambie. Mimi sitaki ugomvi na yeye. Mm. Wala sitaki ukorofi wote na yeye. Sawa. Maana sisi ni wanawake. Itafikia tu hapa tutakuja kukunjana, tuumizane bure. Ah, shemeji. Kwa nini mfikie huko tena? Mpigane tena kwa jambo gani? Ah, sisi wanawake. Maana mtu anaweza kumwambia vizuri, akakujibu vibaya na mimi nikashindwa kuvumilia kitakachotokea hapo na kijibu. Sawa sawa. Kwa hiyo mwambie. Bwana shemeji, mimi nimekusikia kwa kina kabisa na manzari kuelekeza hilo swala ni jambo zuri. Mimi nitazungumza naye. Naomba hilo nikuhakikishie. Na tutalieka sawa nafikiri. Msifikie hatua hiyo. Kwa kuwa umekuja umeniambia mimi shemeji yako, mimi nitalieka sawa. Naomba usifikie huko. Sawa? Eh. Mimi nimekuelewa. Eh, sawa sawa. Na niicho tu kichukua kimoja. Basi wala usijali shemeji. Uwe na siku njema. Haya. Kuja muda mrefu kuja kusikiliza ito wako suru kwa masewani. Nah, ni kweli mwa nyumba. Ni kutumia ujumbe muda umepita. Mm. Lakini wakati kutumia ujumbe ilikuwa ni juzi. Mm. Nakumbuka wakati kama unakumbuka ile siku ya kikao. Mm. Kuna vitu fana ambavyo niliona katika macho yako. Mm. Nikashindwa kuzungumza mbele ya watu. Yeah. Lakini kutokana kwamba sisi binadamu alafu sisi. Sisi. Kutokana na mazingira ambayo yapo hapa, na kitu changu moyoni yani ambacho kinanikereketa sana. Yoga niki inaniumiza sana. Ni waga yani. Bwana mwenye nyumba nikaa nyumbani hapa nikakuwaza mwenye nyumba. Napata changamoto kubwa sana kwa sababu mimi nilitokea kuvutiwa na wewe. Wewe. Wakati mwingine nalegea bodi, baba mwenye nyumba kigonga hodi, muda ukifika wa kulipa kodi masikini mimi. Jina langu maarufu mlala hoi mimi, kifupi maisha shanipiga pini, nafanya kazi ngumu pesa sioni hivi mpaka lini. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Lengo ni kukidhi mahitaji, ila pesa nayopata haitoshi. Mimi huku sina hata mtaji, wengine wanachezea noti. Kapuku sina kitu, kapuku sina mali, kapuku sina hata.